Sali, mbote, oza malamu, jambo, salamu, uko poa, karibu tena kwa darasa la Jifunze Lingala. Mimi ni mwalimu wako, Pauline. Ninakukaribisha. Katika lesson yetu ya wakati uliopita, lesson iliyopita, lesson number 19, tuliweza kujifunza kozala. Na siku ya leo tutaweza kujifunza kozala na. Tulisema kozala ni kuwa, hali ya kuwepo. Siku ya leo ni kozala na. Kozala na ni kuwa na. Kozala na katika Lingala iko na matumizi mengi. Matumizi ya kukua, hali ya kukuepo na kitu ama na mtu, kumiliki, pia kuonyesha position. Kozala na, yani kuwa na. Kwa hivyo tutaweza kujifunza hiyo siku ya leo kwa lesson yetu ya leo. Kwa hivyo karibu sana katika lesson ya leo. Ningependa nikufunze hizo maneno zile za manufaa, zile hutumika kila siku za manufaa ukitumia neno kozala, ambayo itakusaidia kujifunza zaidi. Katika kozala na, nakumbuka kwamba ukiangalia katika lessons zetu za nyuma, masomo yetu ya nyuma, niliweza kufunza juu ya nazali, ozali, azali, bazali, bozali. Kama unaweza kumbuka, niliweka pia mifano ya kutumia nazali na. Kwa hivyo siku ya leo ni kupitia ili uweze kujua jinsi unavyoweza kutumia neno kozala na. Kozala na ni kuwa na. Unaweza pata pia inamaanisha, yani kuwa pamoja na, katika lugha ya Lingala. Kukua ndani ya. Na iko na tofauti, aina mingi, yani mifano mingi ya na. Na kwa Lingala inaweza maanisha pamoja na, inaweza pia maanisha ndani, inaweza maanisha sehemu ama position. Ningependa tuanze katika matumizi. Matumizi ambayo inaonyesha kozala na katika hisia, ikitupatia hisia. Hisia ni emotions, kozala na. Katika hali ya hisia, tutasema kozala na pasi. Kozala na pasi ni kuwa na uchungu. Mama azali na pasi. Mama azana pasi. Mama akona uchungu. Naza na pongi. Naza na pongi, nina usingizi. Katika ule kozala na pongi, kuna bozali na soni, yani mko na aibu. Hiyo ni kwa wingi. Kuna hiyo ubinafsi na kwa wingi. Ukiangalia hiyo kozala utawapata ubinafsi na pia kwa wingi. Aza na lokuta, yani akona uongo. Kozala ikionyesha position au mahali, tutasema kozala na class. Kozala na class, mfano ni nazali na class. Niko kwa class ama niko kwa darasa. Kilasi ni class, vile huwa tunataja, lakini kwa Kiswahili niko kwa darasa. Aza na libanda. Aza na libanda ni kozala na libanda. Kozala na libanda ni kukua nje. Kwa hivyo tutasema nini? Nazana ama azali na libanda. Nani? Yeye ako nje ama ako mahali lakini si ndani. Mtu ako nje inaitwa nini? Libanda. Toza na ndaku. Toza na ndaku tuko ndani ya. Iyo ni katika matumizi ya kozala na ndaku. Kozala na ndaku ni kuwa kwa nyumba. Kwa hivyo, tozana na ndaku ama na kati ya ndaku. Kati, ukisema tozana kati ya ndaku ni kwamba tuko ndani. Kati ya ndaku tuko ndani ya nyumba. Bozana mesa. Bozana mesa ni tuko kwa meza. Muko, nyinyi, muko kwa meza. Kwa meza unafanya nini? Katika hali ya kula. Bozana mesa. Muko kwa meza. Yani mnakula. Bazana mesa. Wako kwa meza. Wako kwa meza kwa lingala inamaanisha wanakula. Tozana msala. Tuko kazini. Tozana msala inamaanisha tuko kazini. Ama pia inaweza maanisha tuko na kazi. Tozana msala, tuko na kazi. Zala na mokolo malamu. Kumbuka zala inamaanisha nini? Zala inamaanisha kuwa. Kwa hivyo, zala na mokolo malamu. Kuwa na siku njema. Neno lingine, kozala na katikati. Kozala na katikati ni kukua, kuwa katikati. Kozala na katikati. Ezana kati ya mtuka. Ezana kati ya mtuka ni inamaanisha kwamba iko ndani ya mtoka. Iko ndani ya gari. Iyo kitu iko ndani ya gari. Ezana kati ya mtuka. Iko ndani ya gari. Hata mtu akiwa ndani ya gari unasema azana kati ya mtuka. Ako ndani ya gari. Aza na mtuka. Pia inazamanisha nini? Azana mtuka inazamanisha ako na gari. Mfano mwingine, ningependa nikuonyeshe kozala na katika kumiliki. Yani nimepata, kupata, kumiliki kitu. Kozala itatumika kwa mfano hii. Ozali na buku. Ozali na buku. Uko na nini? Kitabu. Kwa hivyo hii kitabu ni ya nani? Ni chako. Hiyo ni hali ya kumiliki. Possession, ownership. Oza na buku. Naza na ndaku. Naza na ndaku katika kumiliki. Possession ni kwamba nyumba ni yako. Naza na ndaku. Niko na nyumba. Nina nyumba. Toza na bana. Tuko na watoto. Kumaanisha kwamba hiyo katika kumiliki watoto ni wako. Toza na bana. Bazana nyau. Bazana nyau inamaanisha ile katika kusema kozala na nyau. Kasema sisi tuko na paka. Baza ni wao. Wako na paka. Mnyama ule paka. Eza na eloko te. Eza na eloko te. Yani haina kitu. Eza na eloko te. Kikapu haina kitu. Eza na eloko te. Toza na eloko te. Yani hatuna kitu. Hatuna kitu. Mfano mwingine ya kozala na itatumika kwa mfano wa kukua pamoja na. Pamoja na mfano ni ozana nani, yani uko na nani. Uko pamoja na nani. Ozana nani. Naza na Yvonne. Naza na Yvonne. Niko na nani? Niko na Yvonne. Naza na baninga na ngai. Niko na marafiki zangu. Yani tuko pamoja. Tumekaa pamoja. Naza na baninga na ngai. Iyo ni hali ya kozala na. Yani ikiwa katika pamoja na. Kwa hivyo kozala na ina mifano mingi sana, na katika ubinafsi, katika wingi, inategemea sentensi vile utakavyotumia. Kwa hivyo wakati huu ningependa nikupatie zoezi la kufanya. Ndio tukipatana kwa somo letu ambalo linafuata, utaweza kujibu. Zoezi, nataka ufanye hii zoezi. Andika chini. Homework, zoezi homework. Mazoezi, ufanye hii zoezi. Kozala na nzala. Kozala na nzala inamaanisha kuwa na njaa. Ningependa uandike katika ubinafsi na katika wingi. Ukisema nazali na azali na tozali na bazali na boza na. Neno lingine kozala na mbongo. Kozala na mbongo ni kuwa na pesa. Kozala na posa ya mai ni kukuwa na kiu. Kukuwa na kiu ama kukuwa, posa ni tamaa. Kukuwa na tamaa ya maji ni kukuwa na kiu. Kozala na maladi ni ile kuugua ugonjwa. Maladi ni ugonjwa. Kozala na ni kuwa na ugonjwa. Iyo ni kuugua ugonjwa. Kozala na esengo. Kozala na esengo. Zote uziweke, uzigawanyishe katika ubinafsi na katika wingi. Kozala na kanda ni kuwa na hasira. Kozala na elikia ni kuwa na tumaini. Hivyo ni sawa? Vema. Ninakomea hapo. Nadhani sasa umejua kutumia neno kozala na. Yani kuwa na. To have. Katika lugha ya Lingala. Kwa hivyo tukutane tena kwa somo ambayo itafuata. Kumbuka, bonyeza subscribe. Weka like. Wacha comment. Kama umependa video, wacha comment. Kwa hivyo, kwa heri, tikala malamu, tokomana na, bizu bizu.